Na wazazi wa shule ya msingi ya Wangatabuthi Kaunti ya Nyandarua wameingiwa na hofu, huku shule wanamosomea wanafunzi wao ikiwa katika hali mbaya na hatari. Kulingana na wazazi yao, ni mwaka jana tu pale upepo mkali ulipobeba paa la shule yote pamoja na kuacha nyufa kwenye ukuta. Wanafunzi 215 wanaosomea katika shule hiyo. Haya yanajiri huku serikali ikiwa imejikaza kibobwe kufunga shule zisizoafiki ujenzi madhubuti baada ya shule ya Precious Talents jijini Nairobi kuporomoka na kusababisha wanafunzi wanane kufariki. Tunahofia tukiwa kama wazazi, kwa sababu sasa yule contractor ambaye alijenga hizo klasi mbili ambazo ziko na shida bado saa hizi ndio anajenga ambaye inaendelea kwa sasa. Kwa hivyo tunahofia na tunaomba serikali ingilie kati. Kwa ile kitu tunapata standard ya mjengo inakuwa chini. Na ndio very soon miaka 2 miaka 3 ile mashule unaona imejengwa pale na hawa zingine tuko naye ya secondary school zitakuwa chini. So ni ile pesa zetu sasa. Lile darasa hata halijamaliza miaka 2 na kuna mpasuko uko ndani yake. Mabati yalikuwa yamebebwa na upepo hata kama wanafunzi hawajaanza kusomea na sasa bado wanaendelea kusomea huko ndani. Sasa tunaomba kama wazazi tuangaliliwe hilo jambo, contractors wanachunguzwa vizuri juu hatujui shida inatokea katika CDF ama kati ya walimu na contractors.